anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe. Kama kawa niko na blood hapa wanafanana na Ziziki au fanani naye? Kama kawaida anafanana sana. Fananisha na Ziziki. Bakali Nondo. Mwamnyeto. Bakali Nondo Mwamnyeto. Umesoma shule gani? Nimesoma Lushoto Ambalawai. Amba? Ambalawai, shule Ambalawai. Ambalawai. Lushoto. Lushoto baba. Unanitajie sifa moja ya mbwa. Mbu. Mbwa. Mbwa. Sifa mbwa. Una mbwa koko. Una mbwa kizungu. Kuna mbwa kizungu. Mbwa kisambaa. Mbwa sumbwa kisambaa. Hayupo. Hayupo huyo. Sifa nyingine ya mbwa? Sifa nyingine ya mbwa. Ana sifa nyingi. Angati. Sifa yake mlinzi. Mlinzi. Kung'ata ile ikitokea. Ikitokea bahati mbaya. Umeniambia unajua kusoma? Najua. Chukua basi karatasi usomee wa Tanzania. Ngoja bwana tusomee bwana. Onesha Tanzania kwamba umesoma. Soma kama karatasi inavyosema. Hii karatasi bwana kwa kweli alifai. Alifai vipi lina miba hiyo? Mimi naitwa Omari bwana. Sawa au unaitwa Omari? Soma kilichoandikwa. Kilichoandikwa kulisoweza kusoma hivi. Kisilisili wa pembeni asisikie. Kisilisili. Alifai. Tuongee basi mimi na yeye. Tuongee tu sili eh. Umeandikwaje hiyo karatasi? Mimi sio asisikie huko pembeni. Itatoka kule. Itatoka? Bwana ajui kusoma bwana. Kwa hiyo sitosoma. Sitosoma, utasame. Kama unashindwa ku support mdogo wako kwa maandishi kama hayo madogo. Nipite mzee. Siwezi kusoma. Sitaku support hiyo. Unataka kuni support? Na siwezi ku support. Mwanangu maneno matatu hayo. Siwezi ku support. Maneno matatu. Shida nini sasa? Kwamba silabasi amkumaliza. Au mwalimu wenu wa Kiswahili alikufa kabla mjamaliza la saba. Mwalimu mimi alikufa muda sana. Kabaki sasa mjui kusoma. Basi haya bwana. Haina sisi. Wafume, waambie usahau kusubscribe. Subscribe. Sabu. Waambie usisahau. Yaani nataka uanze kurudia hapo usisahau kusubscribe. Usisahau subscribe. Sasa hivi unaliweza bwana. Kama kawaida. Wafume. Waambie characteristics. Characteristics. Karata. Characteristics. Shoni hiyo. Anza nayo sasa characteristics. Characteristics. Aina naomba bwana. Anataka utani. Huyo kamata. Kamata. Una utani wewe?